Miaka miwili kadhaa hapo nyuma, kulikuwa kuna dogo mmoja aliyependa kikapu sana. Kwa kumtizama tu, huwezi kumdhania. Katika kila mashindano ya kitaifa ambayo alikuwa anafanyika yakihusisha timu yake ya mkoa wa Dodoma, whether iwe ni Dom Spurs au timu ya mkoa, alikuwa akosi, kwa kuwa kwake yeye ni fursa. Haijalishi ni minutes gani ambazo anazipata katika game, yeah, ataenda baada ya game au half time. Alikuwa ananifuata, anataka tumchukue video au tumpige picture akiwa anapiga dunk. Hamna aliyejua ni nini alichokihifadhi katika moyo wake, lakini ile desire ya kutaka kufanya kitu kizuri ndani ya game ya kikapu ilikuwa ni kubwa mno. Hivi karibuni season hii ya 2018 Dar es Salaam, amefanikiwa kuja kuchezea kwenye ligi ya RBA timu ya Kigamboni Heroes. Nani anabisha kwamba Pius Paulo Sebeya ni kizazi cha maajabu mpaka hivi sasa? Kuona urefu wa futi 6'4" na kuweza kufanya vitu ambavyo wamevifanya hapo ni amazing. The kid kills. Angalia alichoweza kukifanya weekend hii, na hii ndo play ya wiki hii. Kampiga face, ka dunk on your face, kamdunkia Sumri Bin Laden. Angalia uone high elevation ya huyu kijana. Kwenye viwanja vya Kurasini, ratiba inapita hapo kwa chini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata hizi videos zaidi na zaidi na zaidi. Karibu.